Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, wasia watatu: elewa ili uondokewe na dhiki na wasu na udhia na kero na babaiko na tengena tahanani katika moyo wako. Jua ya kwamba lililopita lishapita, na dhiki zake na hamu zake na ghamu zake lishapita, wantaha, na haliwezi kurudi kabisa. Lililopita limepita, halirudi kwako, wala haliwezi kurudishwa na yoyote. Wala wijtama al-alamu bi asrihi ala iadati, hata kwamba ulimwengu wote utajikusanya wa kurudishie lililokupita, hawawezi kabisa isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ondosha babaiko la roho yako. Wajazakumullahu khairal jazaa.